Kwanza idadi ya wanafunzi katika vyuo vyetu ilikuwa chini sana. Mwaka wa 2017 idadi yote ya wanafunzi ilikuwa ni 250. Lakini mwaka wa 2018 tumeweza kuhamasisha wananchi na pia tumeweza kuweka mbinu kama kuwa na exhibition days ya vile vifaa ambavyo vinatengenezwa na pia graduation ceremonies. Hiyo imechangia sana pakubwa kuona kwamba vijana wameweza kujiandikisha. Hivi naongea nanyi sasa, idadi hiyo imepanda kutoka 250, sasa hivi tuko na wanafunzi 1000 katika hizo vocational training centers. Ni mbinu nyingine pia tumesema tuwe na boarding centers katika hizi VTCs. Maziwa iko na hiyo center ya boarding wing, na pia tumeweza kujenga hostel Tarasa Vocational Training Center. Hiyo hostel ni yule alipewa kandarasi bado hajakamilisha, lakini iko karibu kumalizika. Ikimalizika hiyo pia inaweza kuwa boarding wing ambapo wale wanafunzi kutoka mbali wanaweza kuja. Pia tunafikiria kwamba siku zijazo hizi viti zote ziwe na wing za boarding, lakini hii haiwezi kuwa mara moja kwa sababu mapato yetu haitoshi. Lazima tuende hatua kwa hatua na kwa utaratibu. Miaka zijazo naamini kwamba vituo hivyo vitakuwa na boarding wing ili wanafunzi wote waweze kufaidi. Halafu katika kaunti zingine utapata kwamba VTCs inapatikana kila wodi. Tana River tuko na wodi 15, lakini saa hizi tuko na VTCs 10, zimefika 10. So bado tuko na mzigo kuona kwamba siku zijazo kila wodi